Haya, shika. Yes, nilikuwa nasema. Hey, au nisiki? Weka loudspeaker basi. Hey, nilikuwa nasema. Yes, boss. Iyo tunaweka ya 4 by 6. Ah, 4, alafu by 6. Hapa, hapa. Hapa na 4 ni huku, alafu by 6 ni hapa. Eh, hey. Ah, kabilo hii inatelemuzo kutoka juu mpaka chini. Lakini lazima ipite hapa. Eh. Hey. Ah, tiwoni? Ah, ni vile hii ni technical, ni mambo ya ufundi. Eh, hey, ndo nilikuwa nasema.